tumbo kubwa kama kibuyu. Ebu shika adabu yako, tumbo kubwa kama kibuyu limefanyaje? Lako. Afwe mtosi kupendi, ya nengi kuna jua tosi ngekuwa na kakaribu na mimi. Una kazi ya kufanya? Naomba utoke hapa. Nenda pale. Kashe moto, ubandike sufuria. Babako akirudi kuranda huko alipoenda kuzula kama ng'ombe wa Masai, akirudi afikie jikoni kupika ugali. Tena nataka ugali wa dona mnaini. Mama, hata ufanye kazi hata kidogo. Unanituma tuma kama mbwa tu, nimechoka mimi. Hivi Asma yeye maneno namwambia nani? Yaani nitakufumue mtoto wewe. Kwanza naomba inuke utoke hapa nini. Ukafanye kazi nilokuambia. Kanipinye mwe na asira zake. Ujeuli tu ndo lojaliwa. Ah, mwanangu kipenzi mwenye Asma, ujambo? Haya, vipi tena? Marhaba. Vipi tena? Nashasha tu moto hapo. Kwanza mama akasema hivi, ukirudi, akati usharudi mimi ndo kwanza naasha moto. Ukirudi, mimi nibandike zangu maji, wewe upike ugali. Haya. Hamna shida mwanangu, wewe washa moto, mimi nitakuja kupika ugali, maana hii ni shughuli. Afu baba, mbona mama afanye kazi hata kidogo? Ah, mwanangu. Mama yako pale ni mjamzito. Mjamzito hataki kufanya kazi ina yoyote. Wala hataki kufokewa fokewa kabisa. Kwa sababu yani ukimfokea fokea tu anapatwa na hasira, anakuwa na kasirika sana. Kwa hiyo hutaki kumuzimuzi mama yako, wala hutaki kumfanya yani hataki kabisa kufanya kazi yoyote. Sio umeelewa mwanangu? Kwa hiyo baba, mtu akiwa na ujauzito, hataki kufanya kazi wala kufokewa. Ndiyo mwanangu. Yani haitakiwi kabisa. Sio unanielewa? Sasa baba. Hivi mke wangu unajua kwamba sema nalalamika sana. Yani unamtuma sana, unamfokea mno. Ka. Sasa unataka nimtume nani? Yani nitamtuma ili trailer bado movie. Na hapa fanyeni kwanza ushanikumbusha mume wangu. Yani una akili sema umechoka kuzaliwa. Asma! Nimekuta nikutume, alafu unanijia na tumbo ndo nini? Mjamzito hataki kutumwa wala kufokewa. Oi, wao umeshungu zangu hivi. Hivi wewe Asma una kichaa? Jamani. Nipo na nimepunzika. Huyu mwana nzeze? Yaani bora uongee kiasi, maana nikiongea mimi Mungu atonekana na mzizi. Hivi unajua nani mke wangu je, mama Asma je, wewe unasababisha matatizo yote yanatokea mundani? He. Kwa mimi ndo nilomtuma akaekelee mimba vile, si ndio? Yaani kama usingekuwa unamfanyia vituko vya ajabu ajabu namna asingekuwa anafanya hivyo vitu. Tena na wewe simtibue Asma. Mimi sijamtuma akaekelee mimba. Aweke asiweke umundani atatumwa tu. Yaani mnanichanganya umundani nini? Mama shida, mtoto shida, baba shida. Shida gani sasa? Mimi na shida gani sasa? Unajua mama Asma usinichanganye unajua? Kwanza hapo nasikia harufu tofauti tofauti hata sijui naonikia harufu gani. Umetoka wapi kwani? Nilikuwa nafagafagia banda la kuku. Kwa siku hizi umekuwa kuku. Hayo maneno mengine sasa mke wangu. Unanichefua bwana, hebu sogea usinialibie hali ya hewa hapa. Mtatapika toka bwana wewe. Sinchanganye. Na ule wako unite, usinifukuza hapo. Ule wako unite ndani. Ngoja kwanza kamtengeneze huyo Asma naye anaifanya kwamba ana mjamzito. Mjamzito kutokea wapi? Wewe Asma? Haya maji mbona uleti? Naleta. Itikie hapo humo ndani. Fanya haraka usiniangalie mimi. Haya maji umetekaje? Jamani. Si mmetoa pale tunakoekaga maji kila siku. Jamani. Mbona haya maji yananukanuka mimi siyaelewi? Mama jamani. Hayo maji kila siku nakupa unakunywa. Alafu leo unasema yananuka jamani. Kwao unabishana na mimi, si ndio? Mimi si ndio nalokunywa maji nimesikia yananuka.
Afu nitakutia makofi wewe mtoto wewe. Tena usinichanganye kabisa. Shika uchafu wako, toka na wapi. Hivi mama ukoje? Unapenda kunifokea fokea, unajua mimi sipendi ujue. Hivi hujasema kunijibu mimi umepata wapi wewe? Nitakupiga wewe. Kwanza sikupendi na kuchukia. Sijui kwa nini, sijui lipoje hili. Jamaa kwa tatizo gani mke wangu? Mbona vurugu kila muda? Mwanao kawa jeuri siku hizi ananijibu anavyojisikia. Hivi mimi sijui niongee vipi. Yaani ananichanganya akili yangu, ananichanganya sana. Na wewe unapoteza point. Huyu ni mtoto jamani mke wangu. Sio kila kitu jamani mchukue kama hivyo, ni mtoto huyu. Kwa hiyo mtoto anajibu watu ujeuri, si ndio? Baba, mimi hata siamjibu kitu cha ujeuri. Mimi mmemletea maji, anaanza kunifokea fokea. Okay, basi mwanangu usijali, usikia? Mamako katika hali hii. Umeona jinsi alivyo? Wamama wengi wenye hali kama hii huwa na matatizo ya hasira za mara kwa mara. Kwa hiyo usimchukulie hivyo mamako, sawa? Naomba msamee, afu mambo yote yataenda sawa. Umesikia mwanangu? Baba, unekazidi. Unamwona anatukana tena mwanao eh? Basi mwanangu usikasirike, sawa? Haya nenda na nitakuta mwanangu, sawa? Naomba nisikilize kwa makini. Ukiendelea kupambana na hii hali, sidhani kama hii nyumba itakuwa na nini. Na kwa kia kia Mungu, yani inabidi kabisa hii hali upambane nayo. Usiongeze hasira sana. Huyu ni mtoto. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wanamtukana ni mwangalie tu. Mimi mbona sasa akiongea chochote kibaya mke wangu, haja kutukana. Ila tu sema una hasira za haraka, punguza mke wangu jao. Hebu naomba tuachane kwanza nayo. Ndio mke wangu. Perfume yako mimi ya ndani naijua. Hiyo perfume unapulizia ya nani? Umeanza tena. Mimi perfume usile ya kila siku jamani. Au umeanza kusikia? Hapa nikarufu kajasho tu mke wangu, wala hamna perfume yote ambayo umepuliza mimi. Perfume ni ile ya kila siku. Kwanza hiyo harufu yenyewe siipendi wala nini. Naomba sio unaipulizia hiyo perfume. Kwanza kavua ile shati, naona unanuka tu hapo. Kusiana hilo ndoa shaka mke wangu. Mimi nisharudi hapa, naenda kuoga na maliza, nabadilisha nguo, mambo yatakuwa sawa. Usijali mke wangu, umenisikia? Ile barafu nilokuagiza ilikuwa? Hivi mke wangu tangu lini ukwenda barafu la mafuta ya taa? Mimi nimetembea maduka yote huko mjini mpaka nimeenda posta kule. Watu wananicheka mimi nauliza duka eti nauliza barafu la mafuta ya taa mke wangu. Kweli? Mimi kunifanyia hivyo? Visa tu ndani mimi nachoka, nitakufa kwa pressure mimi. Nitafute kula. Nyinyi mnye. Kila kitu mimi hapa jamani. Hivi kweli? Haunionee huruma mke wangu? Chukua mkamo kwenye kiloba nipe nile, nasikia hamu hapa. Naomba hicho kiloba. Utakuta kanichukue ice cream kule ilo isoganda, nataka ile maji maji ile ka size. Saki ya baridi, yani ya kawaida tu. Ice cream. Kwa mama boy. Au subiri. Maembe ngongo unapata wapi? Oi, toba wali mkongo. Maembe ngongo tena? Oi, wewe umeshungu zangu jamani. Maembe ngongo, mke wangu Tanga. Kwa nini unarudi Singapore? Sio unaenda tu hapo mara moja unarudi mimi. Sasa hivi mke wangu hela ya kula tu yenyewe kwanza ni mtihani. Hela ya kula tu ni mtihani. Kweli, maembe ngongo, nipandie dadala. Nikapande gari. Kwa jiwe maembe ngongo. Yani namna ile maganda limao yale. Ni yale yale ya kijani kijani. Uko unapoenda huko? Kachukue lile limao lile. Kata ile maganda ya kijani nileteni ile. Basi kama kusana tu na ganda la limao basi haina shida mke wangu, mimi nitaenda kukuchukulia. Lakini msiu maembe ngongo si nini, achana nayo. Ya huko unapoenda sigengeni hapo. Gengeni embe ngongo alikosi mume wangu, usinitibue na wewe size kama mwanao. Haya mke. Kwanza leo sasa kulala leo na lala sebleni. Nataka ndale peke yangu leo. Kubano bana sitaki. Wewe peke yako umekuwa nyau. Ndio nishasema nimemaliza. Na huyu mwanamke ni hata mapimo tatu. Waje kupotea mke wangu maembe ngongo. Usichelewe, kuna kupata dakika hizi 2. Na kichelewa huyu mbwa leo kazi ya naye.